Naitwa Joyce Norman Hassan, tokea katika kijiji cha Ndibwa, wilaya ya Masasi, mkoa wa Mtwara. Ni mkulima, nalima kilimo cha mahindi pamoja na bustani za mboga mboga. Ushauri wangu kwa wanawake wenzangu, cha kwanza, walime kwa kutumia trekta, watumie mbolea pamoja na dawa. Halafu nawashauri tena akina mama wenzangu, wawepo katika vikundi. Pale ndio mnapopata elimu juu ya ukulima mzuri wa kisasa. Naomba kura zenu. Asanteni.